harakati za vijana kujikwamua Tanzania hazina kikomo. Kipindi angalia sasa hivi wani ni mtumiaji wani, bado tunaangalia harakati mbalimbali za vijana wanazotumia ujuzi wao, elimu yao kujikwamua kimaisha. Kwa kupitia kipindi hiki basi, ungana nasi wewe kijana na mtu yoyote mwenye rika laina yoyote kuweza kujifunza vitu mbalimbali vitakavyokuwezesha wewe kufikia malengo yako. Kuna watu ambao sasa hivi wengi sana Tanzania wanatumia simu, smartphone, na natumai hata wewe unaangalia sasa hivi unayo. Lakini smartphone unatumia kwa lipi? Watu wengi huwa wanatumia kwenye kuchat, kuperuzi na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa VETA wamekuletea mfumo mwingine kabisa ambao unakuwezesha wewe kijana, mzee, hata mtu yoyote anaweza kujifunza muda na wakati wowote kupitia tu simu yake. Kupitia simu yako hiyo hapo, unaweza kupata app kwenye simu yako na ukajifunza. Sasa tusongee mengi sana, tukutane na kijana Mbarak ambaye yeye aitumia simu yake, hiyo simu yake akajifunza na kapata mpaka cheti na sasa hivi kajiajiri kayako pale. Karibu mwe Mbarak. Mimi naitwa Baraka Mhando. Nimesoma kupitia visomo VETA kushirikiana na Airtel. Nimesoma kupitia simu yangu ya mkononi. Na baadaye nikaenda practical kwa muda wa wiki moja nikapata cheti ufundi simu. Na sasa hivi nipo Kariakoo na ofisi yangu Kariakoo mtaa wa Grey. Elimu imenisaidia mambo mengi, imenisaidia kwa sababu sasa hivi naweza kupata hela zangu mwenyewe kwa sababu nafanya kazi napata hela. Tofauti na zamani nilikuwa nashinda tu maskani na kaa nyumbani, lakini sasa hivi na mimi nafanya kazi napata hela, vitu vyangu mwenyewe naweza kununua. Hamna kitu ambacho utapata bila kufanya kazi. Kwa hiyo ni nzuri na nashauri vijana wenzangu kwamba wajitume, waende VETA, kuna kozi nyingi ambazo utachagua mwenyewe ambao unaitaka, utasoma na utafanya kazi kama Mheshimiwa Rais mwenyewe anavyosema hapa, kazi tu. Ndiyo, nilichofundishwa na ndicho nakifanyia kazi kwa sababu mafunzo yanatolewa kulingana na kitu ambacho tunaenda kukifanya. Sababu kama ni simu, zinaletwa simu kweli mbovu ambazo tunaenda kukutana nazo, ambazo kweli mbovu na mnatengeneza mpaka zinapona. Kwa hata ukija huku ukifanya kazi unaletwa simu zile zile mbovu na unatengeneza mwenyewe unapata hela. Mafundi wengi ambao hawajapitia mafunzo ya VETA wao wanakuwa kitu akiletewa yeye ni kama simu imeharibika kioo, basi atabadilisha tu kioo, ataweka kipya, lakini hawezi kwamba kutafuta tatizo kwa kutumia njia nyingine. Sababu sio kila simu ambayo haionyeshi kioo imeharibika kioo. Hapana, hizo njia tu, lakini ukienda kwenye mafunzo ya VETA utajua kwamba nitafute wapi tatizo na nitasolve tatizo bila kubadilisha tu hivyo kienyeji yenyeji. Vijana wenzako wanakutazama sasa hivi kupitia TBC1. Unawaambia nini? Mimi nawaambia wajitume, waende VETA. Kuna kozi nyingi na kama sasa hivi wamerahisisha, unaweza ukasoma kupitia simu yako ya mkononi. Unasoma sio kupitia simu yako ya mkononi na baadaye unaweza ukaenda kwa vitendo kwa muda wiki moja na ukapata cheti sawa na mtu ambaye ameenda shule miezi mitatu au miezi kadhaa. Ya, karibuni, hapa ni VETA Kipawa na tuko kwenye darasa la mafunzo kwa vitendo. Hao ni wanafunzi ambao wameweza kusoma kwa njia ya mtandao na baada ya kufaulu wakaweza kuja VETA Kipawa kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo. Kama tulivyozungumza, mbele yenu naye mwalimu ambaye anafundisha kwa vitendo, Mr. Mwinyi. Huyu ni mwanafunzi ambaye ana mahitaji maalum, Mr. Lubatiko Loi. Na hapa ni bwana Pasco, naye ni mwanafunzi ambaye wanajifunza kwa vitendo. Vifaa ni hivi hapa, simu tulizonazo nyingi ni mbovu, kwa hiyo anachokifanya ni kuzitengeneza. Kwenye nadharia, kwenye simu walisoma namna ya kuzitengeneza na walipata nadharia ya kutosha. Wanapokuja hapa sasa, ndio yale masaa 60 ambayo wanapaswa kufanya kwa vitendo. Na haya masaa 60
huwa tunaingiza kwenye karatasi kila siku, kila baada ya masaa mawili wanafunzi wanapaswa kuandika walichojifunza, nasi tunapita kuangalia ambacho wamejifunza na kinachoendelea. Ningependa Watanzania wafahamu kwamba sisi VETA ni taasisi ya serikali, na moja ya jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha Watanzania kupata stadi za kazi ili waweze kuajiriwa na kuajirika. Kwa hiyo serikali kwa mfumo huu wa visomo imeusupport kwa 100%. Na sisi tulipokuwa tunaanzisha mfumo tulikuwa tunasukumwa na sera ya serikali ya kwamba mpango wa serikali wa miaka 2025 ambapo wanazungumzia kuwa na taifa la Watanzania ambao wanaweza kujiendeleza, Watanzania ambao wanaweza kusoma mahali popote walipo na wakapata stadi ambazo wanazihitaji katika kuboresha maisha yao. Lakini sio hilo tu, hata sisi katika mamlaka pia tumesukumwa na mpango kazi wa miaka mitano ambapo kwenye goli namba moja walisisitiza sana kwamba tunapaswa kuongeza mafunzo ya fundi stadi kwa Watanzania kwa njia mbadala, kwa sababu wahitaji wa Tanzania kwa fundi stadi ni makubwa sana. Sasa hivi simu za mkononi ndio imekuwa ndio kila kitu, ni kompyuta, ni television, ni simu. Kwa kweli mtu anapokuwa hana simu sasa hivi anachanganyikiwa. Kwa hiyo tukasema zikiharibika hizi simu watu wanapoteza taarifa zao na wanapoteza mwelekeo. Kwa hiyo tuanzishe mafunzo tu namna ya kutengeneza hizi simu. Kwa hiyo na hiyo kozi ipo na vijana wanajifunza na wanaweza kuzitengeneza simu za kisasa, smartphone. Tunajisikia fahari kubwa sana kuweza kufanya kazi na wenzetu wa VETA katika hili swala zima la kuhakikisha kwamba tunawafikishia ujuzi hasa vijana wakiwemo wasichana na wavulana nchi nzima, kuhakikisha kwamba wanaweza kuboresha wazungu wanasema skills, lakini tunasema ule ujuzi walionao, kwamba hawa ni vijana ambao ni wadogo, wengi wao ambao sisi tunawaangalia katika masomo haya ya vitendo au labda niseme tu entrepreneurship courses ambazo zinakuwa offered na chuo cha VETA. Tunaangalia zaidi wale vijana ambao wako kati ya miaka 18 na 24. Kuna wale vijana ambao sisi katika kuzunguka kwetu na kufanya biashara nchi nzima tuliweza kugundua kwamba kuna vijana wengi wa Kitanzania ambao wanaweza kujikwamua na kuweza kuingiza kipato kwa ajili ya kuwasaidia wao wenyewe na jamii inayowazunguka. Kila mtu leo hii ana simu yake ya mkononi, na simu za mkononi zimekuwa tena sio zamani walikuwa wanasema ni ufahari au labda ni kitu ambacho ni cha hanasa, lakini sisi tunaweza kuelezea kabisa na kuthibitisha kwamba simu za mikononi sasa zimekuwa na sehemu kubwa katika maisha ya Mtanzania wa kawaida na hata wale wa kipato cha chini. Unakuta kwamba anaweza kupata taarifa mbalimbali. Leo hii sisi pamoja na wenzetu wa VETA tumeweza kuhakikisha kwamba kozi za VETA zinapatikana katika simu ya Airtel nchi nzima. Mahali popote kijana atakapokuepo, basi ataweza kujisomea zile kozi zake. Changamoto zipo lakini ni ndogo, yani ndogo tu, kwamba hamna kitu ambacho kinakosa changamoto. Kwa changamoto zipo ndogo za kawaida tu ambazo zinasovika na zinaenda safi tu, ambazo sio kwamba zinaweza zikakatisha wewe tamaa ukashindwa kufanya kitu. Ni changamoto tu za kawaida. Changamoto kwa sababu muda wiki mbili kusoma practical utaona muda mdogo, kwa sababu mara kwanza hata mimi niliona muda mdogo, lakini baada ya kwamba kujituma na kwenda kusoma kitu kuangalia kinafanyika vipi nikaona muda wa kawaida. Lakini changamoto wengi wanaona ni muda, lakini ni changamoto ya kawaida ambayo inasovika, na mtu kama kweli una nia kujua kitu unasoma na unaelewa. Nimesoma nimeelewa kabisa, kwa sababu wiki mbili nimeenda kusoma pale ni practical tu, sijaingia tena kufanya kitu chochote. Mimi nimesoma masaa 6 kwa siku kwa muda wiki zote mbili. Kwa hiyo nimesoma vitu vingi sana na hamna simu ambayo labda nitashindwa kufanya kwa sababu kule sijasoma. Hapana. Na mipango mingi, kwa sababu na mipango ya kuboresha kazi yangu, kwamba nikipata hela kupitia hii kazi yangu nitaboresha, kwamba nitanunua vifaa vizuri ambavyo vitanirahisishia kwenye kufanya kazi, nitafungua ofisi kubwa. Na malengo mengi kwa kutumia hii kazi yangu.
Hapo zamani nilikuwa kila kitu lazima nimuombe mzee hela. Ni lakini sasa hivi kwa sababu nafanya kazi mwenyewe na naweza kupata hela zangu za vitu ambavyo navihitaji naweza nikanunua mwenyewe bila kuomba hela nyumbani. Baada ya kumuona Mubarak ambaye yeye amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupitia tu simu yake ambayo yeye aliweza kupata mafunzo kwa muda mfupi na sasa amejiajiri. Twende tukamuone na Maria 7 yeye amejifunza vipi kupitia simu yake na amenufaika vipi na masomo yake. Maria pia alikuwa ni kwenye program inaitwa Ye, Young Youth Economic Empowerment. Mapo yeye program hii ya kuinua uchumi wa vijana. Mbapo Maria alipata masomo na kujifunza mapambo na pia mapishi. Sasa ataongea sisi kuhusu yeye kama msichana na kijana. Je, nafasi hii haifaidikaje? Karibu sana. Naitwa Maria Severin Mteche. Ni kijana wa yeye, yani Youth Economic Employment. Nimesoma katika VETA ya Kipawa. Nimejiunga na kozi ya mapambo na mapishi. Na nimenufaika na mradi kwa sababu nimejikwamua kiuchumi. Na sasa niko hapa MM Hotel. Nimeweza kuajiriwa. Check again. Naitwa Maria Severin Mteche. Ni mwanafunzi wa yeye, yani Youth Economic Employment. Nimesoma katika VETA ya Kipawa na nimejifunza kozi ya mapambo na mapishi. Kwa sasa nipo hapa MM Hotel na ni mmoja kati ya waajiriwa. Nashukuru nimeweza kujikwamua kutoka sehemu moja nyingine kutokana na huu mradi. Nimefundishwa kupamba. Naye pia nimefundishwa kupika mapishi aina mbalimbali. Ni miezi sita ambaye miezi mitatu darasani, miezi mitatu field. Utofauti kati ya mtu ambaye aliyesoma na ambaye hajasoma. Utofauti wake ni mimi na ujuzi ambao unaweza kunifikisha hapa na yule ambaye hajasoma kabisa. Hana ujuzi ambao kama mimi niojifunza VETA. Nafikiria nami baadaye naweza hata kujiajiri mwenyewe. Mimi nawashauri waweze kujiunga katika hizi fursa zinazotokea na waweze kujikwamua kiuchumi na kuachana yale mambo mazingira ambayo yaliokuepo. Kwa jina naitwa Anthony Zebedayo Kinyota, ni chief executive hapa. Actually kwa dada huyu ni mfanyakazi mzuri ambaye tumekuwa tunafanya naye kazi. Kwa ujumla wake ni mtu ambaye naweza nikamwongelea ni safi kabisa kwa utendaji wa kazi. Kazi inapotokea yuko tayari kufanya ile teamwork na kuweza kufanya kazi kwa uhakika kabisa na kazi inakuwa iko rahisi. Kwa upande wa kwangu huaga namuona ni mtu ambaye yuko sharp pale oda inapotokea au maandalizi ya oda. Uwaga yuko shapu, anajituma, anajua nini anachofanya. Tusichukulie changamoto kama kikwazo cha wewe kufikia maendeleo yako. Jiulize, unaweza kupitia njia gani kuweza kufikia katika maendeleo? Twende tukamuone Abdullah Aziz Charles ambaye yeye amepitia na changamoto nyingi lakini sasa hivi ana mafanikio makubwa kupitia VETA. Abdulaziz ni fundi welding, wenyewe ita welding, lakini fundi baada tumia vyuma, kuchomea vyuma, kutengeneza mageti, vitanda, na siku hizi tunatengeneza kutumia welding dressing table meza ya urembo ya wanawake. Sasa tuongee na Abdulaziz, yeye ambaye kijana wa Tanzania ambaye kabla ya hapa alikuwa hana ajira lakini sasa hivi mambo yanaendea vizuri. Mwangalie. Okay. Go. Naitwa Abdulaziz Charles Mkulia. Nasoma kupitia mpango wa yeye. Nipo hapa najifundisha ufundi wa welding
Nimenufaika kutokana na shughuli nilizozifanya mwanzo na sasa hivi tofauti. Mwanzo nilikuwa nafanya biashara zangu za mtaani za kuzunguka. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu kutokana na mradi ulivyojitokeza. Mimi nilitolea macho nikafuatilia, nilienda kwenye seminar. Kutoka hapo nikaletwa hapa kujifundisha. Utofauti upo kutokana na fundi aliyosoma na asiyosoma, tofauti wake upo. Kuna mmoja huyu, mmoja ana elimu, mmoja ana elimu. Sasa kama una elimu yako na umefundishwa vizuri na kama umezingatia kufuatilia yale ambayo umefundishwa, vile vile utakuwa mwalimu wenzio. Sababu mimi namshukuru Mungu kwa hapa nilipofikia, na nitakuwa nayo wao walimu wangu kwa sababu bado sijatoka. Mpaka pale tutavuachana nao kupitia ufundi. Ila nashukuru tu kwa mpango huu, kama hapo vijana ambao walikuwa wafuatilii, kwa sababu wengi walikuwa waliona labda tu waliona kama usanii ambao unatumika, lakini nashukuru Mungu sio usanii. Kwa huku Kibonde Maji tuliotoka tulikuwa watu kama 10 hivi, lakini sasa hivi tuliofuatilia mradi tuko watu 3 mpaka sasa hivi Kibonde Maji hii. Kama utajitokeza kwa awamu nyingine tena, mradi ukijitokeza ukiwatembelea tena vijana katika serikali zao za mitaa, wajitokeze waufuatilie mradi, na maana watapata manufaa na watapata ajira, kwa sababu utapokuwa umesomea kitu fulani sio lazima uajiriwe. Unaweza kujiajiri mwenyewe kama utapewa mtaji, aidha unaweza kaajiriwa kwenye makampuni au serikalini. Sasa wajitokeze kwa wingi, kwa sababu utapokaa kimya ukasema labda utakuja kuitwa mpaka nyumbani kwako au utatekelezewa utafuatiliwa nyumbani kwako, itakuwa vitu vingi tofauti. Mimi mpaka sasa hivi nautangaza mradi kwa sababu vijana wengi walikuwa ufahamu, ila nautangaza kupitia hii kuvalia hii fulana, na wakinijaji na wauliza vijana ipo hivi, mpaka sasa hivi wengi wanautaka. Kutokana na sababu nilipoanza kusoma, nilisoma kwa shida sana. Yaani nimesoma kwa wakati mgumu, na sijaishi maisha yani leo hapa kwa sasa hivi. Nimeishi maisha magumu. Kula yangu ilikuwa shida, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nilipofikia. Kwa maana wao wasiangalie yale niliyokuta mimi. Wakaamua kuingia msituni, waingie msituni kwa ajili ya kujitoa na wafanikishe. Magumu yote anapitia kupitia nauli. Kula yangu ilikuwa shida kwa sababu ile nilikuwa sina. Nilikuwa ombaomba kupitia mambo ya kusoma nitoke kwangu mpaka nafikia hapa kwenye mafundisho yangu. Yaani changamoto nyingi kwa sababu hivi vile nina familia. Ila namshukuru mke wangu kwa sababu alibeba familia mpaka leo nimefikia hapa. Yep. Familia walichukulia, mke wangu alichukulia jambo la kawaida kwa sababu nilimwambia mimi nataka nikasome kutokana na hali yangu niliyokuwa nayo, kwa sababu mimi mwenyewe ni mlemavu kwa mguu. Sasa niliamua kujitoa kwa ajili ya kusoma nipate kazi nikae chini. Nisiendelee kuzunguka tena na mizunguko. Kwanza utabidi sasa uibebe familia na umbebe na mimi mwenyewe, nauli, kula watoto, shule. Hizo ndio changamoto ambazo nilizipata, na mke wangu kanisaidia mpaka leo niko hapa, na walimu wangu walinisaidia. Siku ananisaidia ndio mpaka leo niko hapa. Naomba wajitokeze watusaidie tulipofikia na kikundi chetu mpaka sasa hivi, kwa sababu tushafikia kwenye kusajili katiba, tunataka tukaisajili katiba. Kwa sababu kikundi chetu kinaitwa Magufuli Welding Group. Tusaidie na utakiona hivi karibuni, kwa sababu tunataka tukakisajili Jumatatu. Tutapokwenda kukisajili tutafuatilia nyaraka zingine, lakini tunahitaji vifaa tuna. Kikundi chetu kinaitwa Magufuli Welding Group. Naomba watusaidie kwa sababu hatuna vitendea kazi kama mashine, mitaji, na sasa hivi tushafikia ukomo wa kutoka hapa tukafungua ofisi yetu, lakini vile vifaa sisi hatuna. Sasa tuliomba watusaidie, kama itakuwa serikali, itakuwa makampuni, watusaidie. Walidai kwamba wanatuwezesha, sasa situwezeshe kwa ajili ya kutusomesha tu tukabaki tukaendelea kukaa mitaani. Watusomeshe, na tumeshasoma tayari na tushaweza, sasa watupe na vifaa na mitaji na sisi tuendelee kukwamua na tuwakwamue na vijana wenzetu. Nami nataka niende nikatengeneze ya kwangu. Yabidi kupata namba ya Abdulaziz. Okay. Kipindi cha mtumiaji wani ndio hivyo kimefikia tamati, lakini lengo kubwa ni kwamba nafasi hizi ambazo tunaziona vijana ambao tunazitumia
kupata ujuzi mbalimbali. Ni kwa bei rahisi sana, kwani VETA ipo chini ya serikali ya Tanzania, ambapo serikali ya awamu ya tano ina lengo kubwa la kuwainua vijana wapate ajira. Kwani kama mwenyewe usema ni kwamba hapa ni kazi tu. Kwa hizo kazi ndio ambazo hizi zinatengenezwa na ujuzi. Sasa kijana wewe ambao labda umehisi kwamba maisha yako mbona unaishi hauna uwezo wa kusoma, basi nafasi hapa kusoma kwa bei rahisi sana. Mimi nataka nikwambie kitu wewe kijana ambaye bado unatutazama wakati huu. Bado haujachelewa. Wakati ndio huu. Mabadiliko ya kesho yanaanza leo. Ni wakati wako, basi chukua simu yako, download hiyo app ambayo itakufanya wewe ujifunze na kuweza kufikia katika ndoto zako. Naitwa Ngali Thompson. Naitwa Rehema Halifa.